Ekiombe kiavasa kia Jamhuri Kenya Youth Initiative kwa se county ya Nyamira igogi asege tiravasa weso kia na weso ana ni asebiombe bidibira bakonye aso kwa gendereria aso bugima ukwana asege tikia Huru Gardens ward ya township county ya Nyamira abasa evo igo nigo bate biugwe banyari kwa ba wetu masikira ringana asebo igo baburiri abarai kwa se county ya Nyamira kwenye kiabunangu ya swane ni abari gati asogo sire biombebio abasaye bagenderete weso ya unenjere ya moyo gutange gati yabo mbanyara ko baba weso anania asubutumeki wa maliogo yogo tindia na boigo obosalia sisi kama vijana wa Nyamira ile jambo ambalo tumelipatia uzito kwa siku ya leo ni kuhakikisha kwamba vijana wa Nyamira wanaelewa kwamba wao ndio wako na nguvu ya kuendesha hii county. So kwa hivyo leo tumeshikana kasema tunataka kuangalia maneno ya agribusiness. Tunataka pia kuangalia maneno ya good health because vijana wengi wamekuwa kwa shida ya mental health. So leo tumekuwa na wafuasi ambao wameongelelea mambo ya quality health na pia tumeangalia mambo ya go green. Babu tunataka our environment ikue safi na tupande miti. Me as a lady, I'll really love to emphasize on ladies and women in our county Nyamira will be having a pad donation, as my fellow have been saying. So I hope we'll all of you out there will come together, partner with us so that we can help these girls and ladies who cannot afford the pads in all schools everywhere, even in villages, in the markets. Yeah, so I hope all the donors who want to partner with us, as we said last time, we are ready to partner with you too so that we can make Nyamira a better place, especially for women and girls and the ladies around. Huku leo tumepeana mwendo ambao tutakuwa tunaitumia ambayo ni action plan yetu sisi kama vijana tutaendeleza hii Jamhuri Grounds. Kwanza tumesema tutaanza kupeana sanitary towels kwa wasichana wale wanaenda shule, tutakuwa na sports kuanzia mwezi ujao na pia tutaanza kupanda mboga tofauti njini Nyamira ili kusaidia vijana waweze kuendelea. Ningi ngayete ya yarenge munaturanyare konyora kibesa kuruwa se bimeli byito kosigusino ebimeli bire byamatoke byekinyeni kinyanya no tokurusigusito amakwera gukibuyiko yo gukiga bukinze ikinde ngi tutacyakara kuri Nyamira gaiga gusimna into tonyare korosyo mo yego webijana munyare ko tubwatsi na bari bande batamanye te bataramanye ngenge niko tubwa to mukutano yoranda muri gore continuously asite konyora fans inkuruwa se well wishes na ase abana siasa abali batarete siasa yabo ase ege kundi bati ogo support emere moja abasae banyamira na ingurange ritore abasae bonsi banyamira bato join then like inko changa tore chibesa tube kamo egere turan ebintu byaito asenjerere independent na tonyare ogwe tegemea.